Haya, niko na mheshimiwa kutoka Kiambu. Anaitwa mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Adaisiara. Harambe. Harambe. Isiara mmeamua? Ni mwanake huyo kana ni umau? Ni umau ole wake tandawili. Ni mwanake huyo? Ti umau ole wake tandawili. Oyo niwe mureda. Oyo we haha. Ona huru na mahiga kule ya kondele. Nemo ene umau ucio wake tandawili uramuririe. Ni mukamugitira na kura cianyu next year. Mutamlinda na kura zenyu. Akipigwa mawe munampigia kura, si ndio? Wakimkataza kwenda Uganda munamuingiza state house. Muko tayari? Muko tayari? La mwisho langu. Si mnajua vyama ni mingi Kenya hii. Kuna vyama ya kitaifa kama UDA na kuna chama ya kijiji, si ndio? Hata ingine zia ya kijiji ni gari. Chama ya gari moja mnatoshia kwa gari moja. Na driver ni huyo umau wa kitendawili. Nyinyi mtaingia kwa gari ambaye driver ni huyo umau wa kitendawili. Macho haoni anapanguza. Ama mtaingia chama ya kitaifa yenye inaongozwa na kijana kama huyu William Ruto. Chama gani mtaingia? Muko ndani ya UDA? Ndani, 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 ndani. Mpaka kwa bedroom. Rais wa tano ni nani? Ati nani? Nani? Oreko? Oyo? Oye haha? Okile isiara? Kemodoka ukerezo ka isiara? Ona nekio isiara neko? Oka kio li isiara neko? Oka kio rahi ya nekitende hili? Kanatikuwa? Jabe ano ni mula atawa hito? Oyo ni wetu reda? Ona arumuwa? Ona asabio? Ya mogaye yego na makwa mumbira ne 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 ne.